Hii nayo ni funzo kwa watu wangu wa Mount Kenya. Watu wetu wa Mount Kenya lazima tukue, tujifunze na tukue makini. Hiyo kujitenga ambayo watu wa Mount Kenya tumekuwa tukijitenga kisiasa na watu wengine, itabidi iishe. Kwa sababu hiyo kujitenga ndio inafanya tulikataa kiongozi kama baba ambaye ni kiongozi mzuri sana. Wakati wenye tulipatwa na shida, watu wa Mount Kenya ndio walitoka wakianza kulia kwanza. Wanasema baba toka ukuje utusaidie. Baba kuja utusaidie. Sasa baba ndio huyo ameingia kusaidia. Na baba akiingia kusaidia, lazima zile ile uchafu yote yenye kwa nyumba kwanza itoke. Ndio hii nyumba ikuwe safi tuanze kazi. Wacha wasaidiane na hii serikali iendelee. Wakikuyu wengi niliona wanachaguana. Unaona mtu anasema kwa nini wewe utachagua Raila? Unasema mimi huyu Raila simpendi. Lakini huyu Ruto, Ruto amewapiga mpaka huko Eldoret mlifukuzwa mkachomewa kwa kanisa. Mkikuyu anasema heri nichague Ruto kuliko nichague huyu Raila. Kwa nini juu simpendi? Umpendei nini juu ni mjaluo? So hiyo tribalism yenye Wakikuyu tumeweka ndio imefanya mpaka Wakikuyu tunatengwa saizi. Sasa saizi baba ndiye ako hapo, nyinyi mnasukuma wheelbarrow. Yeye ndiye anaangalia mwenye asukume wheelbarrow vizuri, ni kiboko moja ukiendanga nyumbani. Na hiyo hatuta entertain. Mutaenda nyumbani nyinyi wote kwa sababu 2027 tunakuja clean up. Gachagua saizi atatoka, ndio huyo anaenda kwake. Akoka, in fact ameenda hospitali kubwa. Mimi nikitibiwa nikigonjeka saizi, Mkenya mwenye anagonjeka saizi juu ya SHA. Mkenya hazitibiwa. Ukienda kwa hospitali unaambiwa lazima ulipe pesa fulani ndio utibiwe. Alafu saizi unaniambia mimi nilie juu Gachagua ametoka kwa kiti. Siwezi lia na siwezi huzunika. Mimi nasema Ruto anza kuwatoa mmoja mmoja. Kama itabidi tuone matokeo juu ya hiyo, heri watu waende, tubaki na watu wenye watafanya kazi. Piganeni kisiasa lakini inchi ibaki stable. Bora uchumi irudi sawa. Vijana sisi tuweze kupata kazi. Hapo tutasikizana sana na hii serikali. Lakini as long as Gachagua ameimpichiwa, sasa kama saizi Gachagua ameimpichiwa, ujue tunataka kazi. Na hapo si tafadhali, kazi lazima ifanyike. Unge oye. Kwa majina mimi naitwa Jose aka Agency wa Nakuru. Na nimekuja na haya machache. Jana kwanza ningependa kupongeza bunge yetu ya Senate. Kwa sababu jana niliona bunge yetu wa masenators wetu wanafanya kazi yao venye tuliwatuma wafanye kazi yao. Jana niliona walichambulia Gachagua kila makosa one by one. Wakachambua evidence, wakachambua witnesses, wakasikiza wale malawyers. Na dakika ya mwisho wakakuja wakapata Gachagua wako na guilty na makosa ngapi? 5. Kama Gachagua amepatikana guilty venye alipatikana, tukubali aende. Wakenya hata sisi tusikuwe watu wakulia sana. Wakenya wewe ndio unalia hapa saa hizi venye utibiwi hospitali. Alafu kiongozi ameshikwa hapo na ni mwizi anaiba pesa yako. Alafu wewe tena unaanza kulia unasema huu ni mtu wetu. Mtu wetu aje? Mtu wetu ukikosa kutibiwa hospitali uende ukufe, saa hiyo ndio unasema ni mtu wetu senye yako na shida. Huyo mtu saa hizi alishikwa Gachagua jana, naona amekuwa mgonjwa. In fact Gachagua ametishwa mara moja na impeachment, amekuwa mgonjwa. Mimi nikakumbuka venye baba alikuwa anateseka na baba ni mzee. In fact baba hata sirika ya Gachagua, baba ni mzee sana. Lakini baba amenyang'anywa. Baba anavumilia, hata sijaona baba akilia hata siku moja, hata sijaona machozi ya baba. Lakini jana nasikia Gachagua amegonjeka mpaka saizi amelazwa hospitali kuanzia jana. Impeachment lazima ingeendelea. Kwa sababu ya nini? Sisi wa Kenya tunataka maendeleo. Na kama tunataka maendeleo, hatutaki venye president atakuwa hapo na deputy wake wanabishana. Kama venye Gachagua na Ruto walikuwa wameunda sasa uadui. Ruto anaenda naongea hivi upande ya Nairobi, Gachagua anaenda naita press conference yake Mombasa anaongea hivi. Na ni kumaanisha kama hii nyumba hawa bwana na bibi waiziishi pamoja, hakuna haja atuache pamoja wa uane. Na Kenya juu watoto wataumia. Watoto wasiumie kama baba na bibi wapendani. Wacha kila mtu aende kivi yake, watoto wabaki wakiwa safe kwa mtu mwenye ako safe. Ruto atafute mtu mwingine mwenye watafanya kazi na yeye, kwa sababu tunataka maendeleo. 2027 ikifika hatutakuja kuangalia Gachagua tumlaumu. 2027 ikifika hatutalaumu mtu mwingine. Tutaangalia Ruto. Na ndio maana hata ile maandamano yetu sisi kama Gen Z tulikuwa tunasema Ruto must go. Hakuna mwenye alisema Gachagua must go, kwa sababu tulikuwa tunajua Ruto ndio the head. Kwa hivyo Ruto, kama wewe ndio kichwa, hiyo nyumba yako ukiona kuna shida hivi kidogo kidogo, mtu anakusumbua ufanyi kazi vizuri, wewe mtoe. Baba ako hapo, ongea na yeye akusaidie, akupee advice. Mufanye kazi mpaka inchi iendelee, kwa sababu saizi tunataka maendeleo. Hizi miaka mbili zenye zimebaki, sasa saizi ni test. Mumeshaangusha Gachagua, ndio huyo ameanguka. Sasa tunataka tuone aje huyu deputy mwenye anakuja next atakuwa nani. Huyu deputy atatufanyia aje sisi kazi kama wa Kenya? Kwa sababu hatutaki deputy president mwenye anaenda hapo kulala. Hatutaki deputy president mwenye atakuja hapo wakuwe watu wa region moja. Hii nayo ni funzo kwa watu wangu wa Mount Kenya. Watu wetu wa Mount Kenya lazima tujifunze na tukue makini.
Hiyo kujitenga ambayo watu wa Mount Kenya tumekuwa tukijitenga kisiasa na watu wengine, itabidi iishe. Kwa sababu hiyo kujitenga ndio inafanya tulikataa kiongozi kama baba, ambaye ni kiongozi mzuri sana. Wakati wenye tulipatwa na shida, watu wa Mount Kenya ndio walitoka wakianza kulia kwanza. Wanasema baba toka ukuje utusaidie, baba kuje utusaidie. Sasa baba ndio huyo ameingia kusaidia. Na baba akiingia kusaidia, lazima zile ile uchafu yote yenye kwa nyumba kwanza itoke. Ndio hii nyumba ikuwe safi tuanze kazi. Wacha wasaidiane na hii serikali iendelee. Wakikuyu na nyinyi na kujitenga. Saizi hii ndio Wakikuyu wanafaa waungane wote. Wakikuyu wa Mount Kenya muungane nyinyi wote. Next time tukikuja kuchaguana, msikuje kuchagua tiju ya mtu wetu. Munakuja kusema heri tuangushe Raila juu hatuna chuki na Raila lakini hatumpendi. Kwa sababu Wakikuyu wengi niliona wanachaguana. Unaona mtu anasema kwa nini wewe utachagua Raila? Unasema mimi huyu Raila simpendi. Lakini huyu Ruto amewapiga mpaka huko Eldoret mlifukuzwa mkachomewa kwa kanisa. Mkikuyu anasema heri nichague Ruto kuliko nichague huyu Raila. Kwa nini juu simpendi? Umpendei nini juu ni mjaluo? So hiyo tribalism yenye Wakikuyu tumeweka ndio imefanya mpaka Wakikuyu tunatengwa saizi. Gachagua saizi anakuja anasema mlima iko na kura. Mlima iko na kura, mlima iko na kura. Tuseme iko na hiyo kura 7 million votes. 7 million votes wa Kenya walipiga kura around 15 million kura 15 million. So ukitoa at 7 million yanabaki 7 million. Kenyan registered voters ni around 20 million. So ukipiga hesabu registered voters wa Kenya, Wakikuyu wakuja venye walipiga hiyo 4.5 million. Mutabaki watu wangapi? So hakuna jamii yenye inaweza jisimamisha kivyake. Hata wewe ukiwa Mkikuyu hapo Mount Kenya, utahitaji kukuja Nyanza upige biashara na Mjaluo, utahitaji kuenda Turukana upige biashara na Mturukana, utahitaji kuenda bado Mombasa kupiga biashara na mtu wa Mombasa. Sasa Gachagua akikuja aseme ati sisi watu wa Mlima Kenya tujiringe kwa sababu Ruto alipata 7.2 million juu yetu. Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kufanya watu wa Mlima Kenya wajitenge na watu wengine. Hiyo ni kufanya watu wa Mlima Kenya waanze kuchukiana na watu wengine. Na hiyo ndio itafanya watu wachukiane na watu, kwa sababu tukiangalia siasa ya Mlima Kenya na Nyanza, baba amekuwa akisimama na watu wa Mlima Kenya mara ngapi? Kama nakumbuka enzi ya Kibaki tosha, baba alisimama akasema mimi sitasimama, acha niseme Kibaki tosha. Na akasema Kibaki tosha na Kibaki akachukua. Kibaki venye alichukua 207 baba alifanyiwa nini? Baba alinyang'anywa kiti. Na venye baba alinyang'anywa kiti, mkarudi mkamuingilia. Wakikuyu 2013 hapa wakati wa Uhuru, muliruka mkasema heri mchague Ruto kuliko mchague huyo baba. Baba ndio huyo amekuja amesimama na nyinyi, amesimama na nyinyi Uhuru, anawaambia Uhuru mwenyewe. Uhuru akawaambia watu wetu, kwanza Uhuru aliongea Kikuyu. Akasema watu wetu msijaribu kuchagua huyo mtu, mimi namjua. Huyu mtu tumefanya na yeye kazi, najua uizi wake, najua venye anafanya mambo, akona tamaa mingi. Lakini simulikata. Mukasema wacha waende nyumbani. Mukasema mpaka waende Bondo, mukasema mmempeleka kumtamweka kwa wheelbarrow waende Bondo. Sasa saizi baba ndiye ako hapo, nyinyi mnasukuma wheelbarrow, yeye ndiye anaangalia mwenye asukume wheelbarrow vizuri, ni kiboko moja ukiendanga nyumbani. Na hiyo hatuta entertain. Mutaenda nyumbani nyinyi wote, kwa sababu 2027 tunakuja clean up. Wabunge, msidhani tumesahau, mulivote yes kwa finance bill. Ikafanya vijana wetu wakauliwa wengi, majenzi wenzangu waliuliwa wengi sana. Na mimi kama sauti ya jenzi lazima niongee hii kwa ukali sana. Venye majenzi waliuliwa juu ya ile finance bill. Nyinyi ndio mmekuja hapa 281 mmevote tena ku impeach huyu Gachagua. Yaani ni kumaanisha nyinyi wabunge, nyinyi hamjali about affairs za Wakenya. Ikifika ni affairs zetu sisi kama Wakenya, mkiambiwa Mkenya azitibiwa juu ya SHA, hamwezi jali. Lakini ikifika ni pahali pa kuimpeach Gachagua, kwa sababu hiyo kitu hainisaidii mimi kama Mkenya. Gachagua saizi atatoka, ndio huyo anaenda kwake. In fact ameenda hospitali kubwa. Mimi nikitibiwa nikigonjeka saizi, Mkenya mwenye anagonjeka saizi juu ya SHA, Mkenya azitibiwa, ukienda kwa hospitali unaambiwa lazima ulipe pesa fulani ndio utibiwe. Alafu saizi unaniambia mimi nilie juu Gachagua ametoka kwa kiti. Siwezi lia na siwezi huzunika. Mimi nasema Ruto anza kuwatoa mmoja mmoja. Kama itabidi tuone matokeo juu ya hiyo, heri watu waende, tubaki na watu wenye watafanya kazi. Hapo kwa deputy president, mimi hata nilikuwa nasema Ruto usipatie, ati unapatia mtu mwenye akona experience. Mtu mwenye akona experience hiyo ndio inafanya mnapigana hapa vichwa. Juu Gachagua ni rika yako, wewe ni nyinyi watu wa rika moja, mwezi elewana. Ndio maana sisi tunasema sisi kama vijana, hii kitu hata ungetafuta mtu kama Babu Owino basi. In case huyu ni kijana, mtu mwenye atafanya kazi, yeye anajua nitakuja hapo nifanye kazi. Sikuje kubishana na bosu wangu. Yaani tafuta mtu mwenye anaweza. Tafuta hata mama basi, kama ni kurudisha mama, rudisha Gladys Wanga.
Kwa sababu hii kiti kirudi Mount Kenya imetuonyesha. Hii kiti watu wa Mount Kenya wa yuko stable na hii kiti. Watu watapigana wenyewe kwa wenyewe. Ukirudisha Irongo Kang'ata, watu wote watasema wewe Irongo Kang'ata umesaliti mwenzetu. Ndio maana ukapatiwa hii kiti. Na atapigwa na Wakikuyu atamalizwa kisiasa. Huyo Irongo Kang'ata atafai kupewa. Hiyo kiti ipatiwe mtu national, mtu mwenye anajulikana Kenya mzima, mtu mwenye anaweza fanyia mtu kazi. Mtu kama Babu Owino tunamjua. Anaweza tufanyia kazi hata akifika hapa Nakuru anaenda. Akienda Kiambu anafanya kazi, akienda Murang'a wanamjua. So hii kitu tunasema sisi kama vijana, hatutambui hizi waves zenyu. Piganeni kisiasa lakini inchi ibaki stable. Bora uchumi irudi sawa. Vijana sisi tuweze kupata kazi. Hapo tutasikizana sana na hii serikali. Lakini as long as Gachagua ameimpichiwa, sasa kama saizi Gachagua ameimpichiwa, ujue tunataka kazi. Na hapo si tafadhali, kazi lazima ifanyike. Kazi ikikosa kufanyika 2032 mnaenda nyumbani. Ni hayo tu.